2029 kimeongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu. Na katika mambo yaliyojitokeza ilikuwa ni pamoja na kujadili hali ya kisiasa inayohusu ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini pia katika kikao hicho tulikuwa na mambo mahususi ya kufanya uteuzi wa mwisho wa kujaza nafasi mbalimbali zilizotokana na mabadiliko yaliyopelekea kuacha nafasi hizo wazi. Na katika nafasi hizo ziko nafasi za mkoa na nafasi za wilaya. Kupitia kikao cha halmashauri kuu, napenda kuwaletea kwenu wanahabari na wapenzi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika mikoa mitatu na wilaya mbili majina ya walioteuliwa kuwa wagombea. Wa kwanza ni mkoa wa Arusha. Wanachama waliojitokeza katika nafasi za kuchukua fomu walikuwa ni 89 na walioteuliwa ni kama hawafuatao: ndugu Dr. Daniel Mlisho Balonge, ndugu Loi Thomas Sabaya, ndugu Solomoni Olesende Kakivuyo na ndugu Edna Israel Kivuyo. Na kwa upande wa Mbeya, wanachama waliojitokeza kuchukua fomu ni 48 na walioteuliwa ni ndugu Felix Jackson Yaniva, ndugu Patrick Edna Mwalunenge na ndugu Fatma Ismail Kasenga. Na kwa mkoa wa Mwanza, waliojitokeza kuchukua fomu walikuwa ni wanachama 109 na walioteuliwa ni ndugu Michael Lushinge Masanja, ndugu Sabana Lurusu Salinja, ndugu Dr. Angelina William Samike, ndugu Elizabeth Watson Nyingi na ndugu David Mayala Mlugo. Na kwa upande wa nafasi za wenyeviti wa wilaya, ilikuwa ni wilaya mbili ikiongozwa na wilaya ya Mpanda. Wanachama waliojitokeza kuchukua fomu ni 36 na walioteuliwa ni ndugu Hamisi Chande Sud, ndugu Josephine Aniset Luamba, ndugu Josephina Yusufu Balanga na ndugu Emmanuel David Manamba. Na kwa upande wa wilaya ya Kusini Unguja, wanachama waliojitokeza kuchukua fomu katika nafasi ya mwenyekiti ni 15. Walioteuliwa ni ndugu Mariam Suleiman Haji, ndugu Ali Timamu Haji na ndugu Mohamed Haji Hassan. Aidha, mwenyekiti wa CCM ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan amejulisha halmashauri kuu ya CCM taifa kupokea barua ya kujiuzulu ya ndugu Daniel Chongolo aliyekuwa katibu mkuu wa CCM na kulizia ombi hilo.